Toka nimetoka Ufaransa, nimezoea chakula cha kule. Vyakula vya huko nimekwisha sawa kabisa. Kwa hata alete kipi bado sitapenda tu. Yaani yote ni vijembe, anapigwa vijembe udada hapa, atakoma nakwambia. Anaumia tu. Nasema na shida. Sasa hapo ni kama vile anahudumia wanaume wawili. Brother hajajua chochote mpaka sasa, wala hawezi kukubali kwamba hichi kinaweza kutokea. Anasema najua toka nimemkabidhi Yundong hoteli ya Lion Forest, mambo tenda safi. Ataisimamia vema tu. Basi topic za mezani. Ila Yundong anasema leo nimekutana na rafiki yangu mmoja. Lakini pia nilikutana na dada yako. Kuna binti mmoja ambaye anasema dada yako anaitwa Jinsuya. Dada yangu? Ndio ndugu yako. Anasema ni ndugu yako wakati ulisemaga ni mtoto yatima. Anasema sio kweli, atakuwa tu nazungumza lakini mimi sina ndugu naye. Kamkana. Basi hata hivyo usiku mume akamba, sikiliza, wewe ni mrembo sana. Sema ndio. Waje nikupe kitu, kuna kitu nataka nikupe. Kamletea bonge ya pete. Unajua pete ni ya thamani sana. Nimeleta tena kwako. Wakati mwingine usipoteze, ili alipotezaga kama hii. Ndio. Ruko nile Rongjingxiu, chini ya. Lakini ubinti anaitwa Jinsuya. Chao. Kama ni mdogo wako, usimweke mbali na wewe. Kaichukia. Nijangzo, rangu chede wo jiu xiang ni. Ona niingiza kwenye wakati mgumu, shasema simfahamu. Longyi ya. Simjui huyo binti mimi. Kebukei, byao za. Tafadhali sana naomba usiniambie mambo ambayo sielewa kamba. Ah. Hasira za nini sasa? Najaribu kukushauri tu, kama ndivyo, kama sivyo basi haina shida, Yana namkana direct. Na sasa hivi binti analala kwenye hoteli ya mume wake ambaye anasimamia Yundong kama meneja. Na analala bure. Kwa bado yuko katika mazingira yale ya watu ambao hey, ana mahusiano nao ndio wanaomsaidia. Basi mume anambia ni wakati wa kupumzika bwana, acha hasira. Basi, asubuhi binti anajianda, ghafla katembelewa kwenye hicho chumba. Sister alipojua kwamba mdogo wake analala kwenye hoteli ya mumewe, ingawa kuna manager mwingine akamtokea sasa. Dada, si Mingzhugu. Wewe nani kakwambia Mingzhugu dadako? Mbona unangangania ngangania? Mingzhugunya. Mingzhugu. Haojiu mei lai zhedifang. Anasema una muda gani tu umekaa kwenye hii hoteli? Anasema na siku kadhaa ziko hapa kama 4 hivi. Aha. Hivi unajua kwa siku moja na kosti dola 15? Binti akashtuka. Dola 15? Ambe ndio. Wewe unafikiri ni zile hoteli za kule kijijini kwa ni jinzing? Hizi hoteli ukilala tu siku moja pa ni 15 dola. Atia hasara tu hapa. Hebu niambie sababu kubwa ya kuja huku ni nini? Unatumia gharama za watu bila sababu. Hao unavozidi kaa kwenye hoteli nzuri ndio unaona ongeze siku za kuendelea kuishi hapa. Sasa naomba uondoke. Naomba uondoke hapa Shanghai. Akapoa tiketi mbili. Panya mfanya mpango rudi kijijini, tiketi hizo hapo. Tiketi moja, panda meli sepa. Akachukua tiketi akachana. Nini unafanya? Ina maana unataka kuondoka Shanghai, sio? Binti asema siendi popote. Paka nikamilishe kazi ulionileta huku. Watu walionilia baba yangu na mama yangu nitawamaliza. Akapewa kibao. Akamkamata shingo akamnyonga. Hivi unajua kiasi gani nakuchukia wewe? Unajua ninavyo kuchukia? Kila napokuona napoteza furaha yangu, we mpuzi mkubwa. Kwa sababu unanifanya nikumbuke kumbukumbu mbaya za maisha yangu. Kuhusu familia, wrong family. Sitaki kukumbuka habari ya hiyo familia. Minisikia? Uondoke. Sitaki nikuone. Potea. Sasa binti anataswaje? Sina mahusiano yote na wewe. Usiendelee kukaa hapa kwenye hoteli ya mume wangu ukaendelea kutia hasara. Na 不是你想象中那么美好
别是上海滩这个地方。Naomba uondoke Shanghai. Tena haraka iwezekanavyo, la sivyo utanitafuta kwenye matatizo mengine zaidi. Itakuletea matatizo makubwa sana hali ya kuendelea kubaki hapa. Umenisikia vizuri? Umesikia vizuri? Hapa Shanghai kuna watu wengi wabaya, kuna magenge watu wabaya. Utapata shida. Lingjung, msaidie binti kuondoka hapa. Kabeba begi lake. Wani wewe tulia. Begi likatupwa nje hoteli. Ase binti aliumia. Dada huyo mzee, baba mmoja, mama mbalimbali, ana roho chafu. Analipiza kisasi kwa yale ambayo mama yake alishayekufanyia. Uchungu wa mama yake ndo alimpandia. Kamtengeneza binti kuwa tare kulikweli. Basi binti alilia kweli, alilia mno. Alikata tamaa kuona ni kweli ni bora atafute mahali aende akaishi, sio hapa, maana bado atakuwa tu katika mazingira sister ya dada yake asiyempenda. Bora atafute mahali pa kwenda kuishi. Sasa kuna mtu alipewa kazi amfuatilie binti popote atakapokwenda, na sio mwingine bali ni Shiho, na apeleka taarifa zote kwa Zing Zeng. Kule chelea akawa ameona mateso yote binti anayopata, akajua kumbe kuna kabifu kanachoendelea. Okay, sasa akacheki pesa alizonazo. Ghafla pale pale Yingdong naye anaingia. Kuta binti yuko kwenye huzuni, kasikia harufu fulani. Anasema sha Manzungu ameingia hapa, kama umejuaje? Anasema ana perfume yake moja anapendaga kuitumia sana, naijua. Sasa alikuwa mpenzi wako, anaijua hiyo perfume vema. Unaonekana una huzuni. Binti anasema hamna, sina huzuni. Ngoja nikueleze kitu. Huwezi kuniambia hakuna kitu wakati mimi naona kuna kitu. Yingzung dada yako anaonekana ni strong kwenye mwili, lakini moyo wake ni dhaifu. Kwa kila atakachokuambia usikie yake moyoni. Binti anambia usinilaumu, ile dada yangu nampenda bado. Ni dada yangu tu bado, binti anasema ni dada yangu. Okay, basi ina shida. Nataka nikupeleke mahali. Kamba wapi? Kamba twende tu. Basi jamaa akaamua kumtoa binti bara kuona binti ana huzuni. Yingdong akamtoa binti akampeleka mahali. Kwenye hoteli moja hivi. Binti kwenye hoteli aongei, kakaa tu kimya. Ana mawazo kama jinsi usikiliza. Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Binti ambako kwa nini nimeleta hapa? Anasema kwa sababu nataka uone vitu. Hapa ni sema kuuza kahawa. Hapa kuna watu wengi wa aina mbalimbali wanakuja. Unaweza kuwatazama kwa sura zao, lakini vitu vilivyoko ndani huwezi kuvijua. Kama uniamini, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hebu angalia kule. Unamwona yule dada pale yule? Kavaa nguo mpya lakini viatu vimechakaa. Sawa, huyu mwingine hapa. Angalia kidole chake kina alama fulani nyeupe. Manake kuna pete alivishwa hapo muda si mrefu, amevuliwa. Na maana sasa ni mtalaka yule. Kavuliwa pete, hana ndoa yule. Sasa kila mtu aliyoko hapa, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo sio kafikiri hata siku moja huyo ndo ana matatizo mengi kuliko wengine. Kila mtu hapa ana shida zake. Mwingine ana viatu, mwingine yuko hivi. Si ni kweli. Si una macho makali mpaka umegundua pete. Umegundua pete, mtu amevuliwa pete. Binti akajikuta ameanza kurudi kwenye yale ya kawaida, jamaa anamfurahisha tu. Sema Mungu wangu. Nini? Hii ni kahawa hivyo? Hii ladha yake chungu sana, mimi sijaitumiaga kahawa. Jamaa akacheka, hujaitumia kahawa kumbe. Unaniamshia mudi hapa. Malizia glasi, malizia. Jiwo kana, hebu heshi tsai shi zui zhongyao de. Qima yan de xiaqu ma. Rugu yan bu xiaqu de hua, zai hao de dongxi ye shi langfei. Kwani mimi sitaki kutumia, inaweza kuniletea shida nyingine. Mwaza ni kuambia kitu. Katika dunia lazima ujifunze kutumia vitu vya namna mbalimbali. Koja uone. Kuna mtu anakuja. Alivyosema shh, binti akakumbuka ile siku pale madhabahuni. Kuna mtu alisema shh. Mbona kama vile sauti inaikumbuka? Usauli wa siku ile nilimpatia ile. Mara. Kumbe bwana alikuwa anahisi ana pete.
kumbe mume wake alienda kumtengeneza. Sema wewe ulihisi vibaya, so mtalaka ule ndo mume wake. Na mimi nijua amepewa talaka kwa sababu pete alikuwa ana. Kumbe mume alienda balisha pete, alete pete nzuri. Lakini usishangae, dunia ndivyo ilivyo. Mambo mengine ni kama surprise tu. Eh? Dunia yenyewe inaweza kukushangaza tu sasa hivi ukashangaa kama mtu mwingine. Achana na hizo story bwana. Eh, hey, si kweli. Sasa binti akawa amepata muda mwingi sana siku hiyo kuongea, akapata mtu wa kumliwaza. Kufika njiani binti akampa pesa zote alizonazo kwenye pocha, anasema ndio pesa tu niliobaki nayo mfukoni. Sasa najua ile hoteli ina gharama kubwa kweli jamani. Mimi naomba tu nilipe kwa gharama siku kadhaa nilizolala, lakini nitafutie kazi. Mimi nitafanya kazi yote hapo kwenye hoteli kama wewe. Siwezi kunilipa pesa mimi bwana. Haiwezekani. Sasa mimi nitakaa bure tu kwenye hoteli ndio nalipa, sina cha kulipa. Iliyobaki nitalipa nikipata kazi. Kingine naomba nisaidie nipate kazi. Kazi yote mimi nitafanya ili mradi ni survive Shanghai. Chalia kacheka maji nzuri. Ni cheshe cha nani tu? Unacheza eh? Busi, ni dao dio kama haya ni pao ndo hutu la. Usinichanganye. Sawa. Usinichanganye kabisa. Wangi shani. Mimi nitamba jamani, niko serious, nataka kazi. Yaani kwenye hoteli mimi naweza kila kazi. Yoyote. Na usinilaze tena kwenye hoteli kwenye chumba kizuri cha pesa ndefu na mnayo, nitazidi kupata hasara. Nitalala hata jikoni. Nitalala hata na wafanyakazi. Kwenye chumba cha wafanyakazi mimi nitalala. Nikipata mshahara wangu nitalipa, nitapata mahali pangu pa kukaa. Binti ni mnyenyekevu kweli. Bwana akambe. Ah. Mashaa. Kweli. Uko vizuri. Habari zimemfikia Luzin. Katibiwa. Nani kamtibu? Nani kamtibu? Tunjua. Wakati madaktari yote niliwateka nyara. Akamba sasa sijui ni ule binti. Ule binti ni daktari mmoja makini sana kule Boshi kwao. Ndio amemtibu. Haya. Kapata habari bwana Zungzen. Ametibiwa. Ayo zenya. Kumbe binti ni mtu wa matibabu. Yo mimi. Ngoja nione jinsi nitakavyoyapotezea mbali maisha yake. Ngoja. Haya. Sasa baadaye wamekutana mabesti wawili, Zung Zeng pamoja na Yongdong. Akamweleza bwana mgeni wako. Dao ye shi. Sai bu zhidao ni zuo zhen you jiu tiao ming. Eh, mgeni wako tunataka nimtafute kazi ya kufanya. Gala. Alafu vipi kingine? Jian ta yi xin qiu si. Lu Zing vipi anasema cha naye? Tengqu. Tamua mda simbrefu mpuzi huyu. Anaandama sana maisha yangu. Na zhao shen shi? Hoja na yote tuache, yote tuleza kuzungumzia. Kama sasa ubinti tufanyaji, maana anasema anataka kazi. Akamba of course. Ubinti akaya hapo siku zote. Kama menembea taki tena kukaa pale, anataka kazi, nini, kazi yote atafanya. Nimlipe pesa. Yoswana. Tapo shi, ni songo lai da renba. Soi wosiang, haishi sienwewe ni de isa. Sijui, utafikiriaje kuhusu mtoto wa kike. Chia urantali. Akamba sikiliza. Chitaro nika. Andele kwa kwenye hoteli, gharama zote mimi nitalipa. Asiende popote. Kiko kitu anatakiwa kufanya. Sijajua nitampangia wapi. Tie. Haya, basi. Yego wa shoto wenti na wajin kaulu. Yela kuna jambo lingine ambalo likuwa nitaji kuuliza. Binti na amefika wakati huo. Anataka kuja kumpa jamaa dawa. Niyao zishi qili. Jingshi butong wangri. Zhezhong shiqing. Sasa kabla hajaondoka alimwaga jamaa. Shi. Ikuhushen yiren laidao Shanghai, tai weixian hebufangbian. Maana binti anataka aondoke kwenye chumba. Ni haishi ka nige xiaolan, iji suibia. Akamba utendelea kaa hapo, utafanya kila kitu sio na wasiwasi. Kwa sababu Zingzi anasema kwamba wewe umekuwa ukimtibu, kwa hiyo. Lakini, ndo hivyo. Tangjie ni. Ndiyo taarifa ambazo nimezipokea na nimezileta kwako. Kei juhao, na juu zhemu dingla. Misha maliza hivyo. Sasa, we. Binti apendi bure kabisa, maana bure mara nyingi na mazara. Yeye akajua labda Yongdong ndo anamtendea mema, kumbe kuna mtu anamtendea mema nyuma Yongdong. Na ndo huyo ambaye ni mgonjwa wake. Basi akawa amekwisha kuiandaa ile dawa na baadaye anakwenda. Huko anawaza, anasema da, kieka. Yongdong amekuwa mtu mwema kwangu, amenisaidia mara nyingi sana. Kweli amenisaidia, nakaa kwenye hoteli yake bure. Kumbe Yongdong inalipwa pesa na kibabe na libabe lizunzene. Kaleta dawa. Madam. Hello, wanamuita madam. He, miso madam. Mano umeshesi labda ni atakuwa mke wa bosi. Hello, miss. Jishu oba. Ya minta sana umeleta dawa bana kwa ajili ya master. Bantu ushanka kuifu. Vipi muli wake anaendelea vizuri, nasema. Nya.
anafikiri ukimpatia dawa mambo atakuwa safi. Kwa nenda tukampe matibabu. Nenda tu kampe matibabu. Eh, nenda kampe matibabu, mkae wawili uko chumbani mpeane matibabu. Nenda. Wewe nyewe umeshamkubali huyu shemeji anafaa huyu. Sasa mtaalamu. Bado japona fresh. Peter shangaa njema, hey, Mungu wangu anavua nguo. Na watakuwa sasa kaka mimi nasepa nimeleta dawa nitakuja baadaye kamba njoo. Mafa. Njoo nifunge jeraha. Binti akimwangalia kifua kwanza anamuogopa. Sasa kuna mtu huyu Shaho alikuwa anakwenda kwa Nzwe. Nini kushoto kulia mbele wapi unaenda? Ni simshi ni ndo ndiye shoto le. Ndio maana jina lako la mwisho hilo baya Shinho. Shinho maana yake jiwe. Kichwa ngumu kama jiwe. Nini kwa ni shida? Uwezi ingia uko ndani. Bosi yuko kwa napewa matibabu. Napewa matibabu bosi. Shiba. Sawa, kwa we nenda bana. Nenda. Cha bosi ya udumiwe. Sasa kume nje. Wametumu wapambe kadhaa kutoka Kolon Singh. Wanakuja sasa kuvamia. Kwa hiyo jamaa japona fresh basi wanaweza kumua kiraisi. Binti anampa jamaa na mfunga lejera. Anatetemeka maana akienda hivi azungushio mwili ni mpana mpaka aende auzungukie kule nyuma lazima msogelee namna yai. Bujunka. Shotaisha. Usiniangalie bana. Mimi naona aibu. Wotingshuo ni chutong yaoqiu zai shizilin zuoshi. Askeo ni ulijitolea sana. Shima, uziji de shiqing. Ambaye kuhusu. Wasikiliza ni husu. Ta weishimo yao chao ni mafan. Nakoboa. Mara zote umekuwa kinisi. Niache bana mambo yangu mimi unakuhusu nini? Mara kamvuta. He. Nilikuwa nakuuliza tu. Chuo zizi de shiqi. Mimi tamaa mambo ya biashara yangu hayakuhusu. Niache. Ni chehalo wa dechangsha. Ambaye wao umekwisha kunitibu, mimi ni mzima kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima niyajue maisha yako kwa kina. Nitakupatia fungu kubwa la pesa. Utaenda kuishi popote unapotaka kwenda kuishi. Sawa? Dada yako asikusumbue tena. Maana alisikia dada yake anamsumbua. Sasa wewe anakuja na sema mheshimiwa nimeleta chai. Chai akajua ni dawa. Sasa zimegeukaje kuwa chai? Geuka. Japona fresh jamaa. Kaingia kwa kimbia. Sasa jirali imeanza tena kutoa damu maumivu makale kasikia. Ba mkubwa anakuja na panga apige hapo kichwani. Nyamali yake ni mbaya binti. Kasikia vitu vishukoshuka kuna siwezi kumwacha mgonjwa hivi hivi. Hapana. Panga hiyo mzee imenolewa kama ya buchani nataka kushushwa hapo kwenye kichwa. Hey binti ya. Piga chupa kichwa. Kaenda chini. Zunze, uko salama? Mara he. Mkumbatia tena. Hei kukumbatia na mara kwa mara hii. Taleta hatari. Masa uko salama? Kakicheki fresh ni watu wa nani? Nani kawatuma? Harisema mheshimiwa. Uthea. Liu Xing master ametutuma. Liu Xing. Yonja. Liu Xing ndo ametuagiza tuje hapa. Sasa ni shibishi pala. Baadaye hawapumzika na mabinti bila shaka utakuwa mgumu sana kilichotokea. Chili shi Shanghai. Hii ndio Shanghai. Chiu shu ying, meiyou daoli. Mshindi ndio anayeshinda. Buingai lai Shanghai. Kama unaogopa Shanghai una sababu kuishi inabidi uondoke. Maana Shanghai ni mji ambao wanaishi wababe. Dongzuo tai. Mimi tamani shakombea usinywe pombe. Hivi unajua kwamba una jeraha wewe? Usinywe pombe hivyo. Hayo. Pia kuna muda jo. Hilo jeraha litapona sasa. Alafu bandage ni ya kubadilisha maana imeshaingia damu. Itasababisha kidonda kioze. Ni itazaula. Ana sasa ngoja nikwambie. Kwa nini ulirudi kanisaidia? Anasema kwa sababu wewe ni mgonjwa wangu na siwezi kuacha mgonjwa wangu lolote bali kamkuta. Ndio maana nilipoenda nikarudi nikampiga jamaa chupa kichwa nipate kwa salama. Akaza sikiliza nikwambie. Sitakujua ni mtu wa namna gani? Umetoka wapi? Una dhaifu gani? Kuanzia leo na kuendelea. Wewe ni mtu wangu.